Hello everyone, I am Everet Netanyahu Standa. I am a human rights defender from Madoido CBO. And what I do for a living is that human rights defender. And natetea maslahi ya wanyonge katika jamii. Sauti ambayo hazisikiki. Yeah. Okay, kusema ukweli, kutetea wanyonge huwa sometimes iko na challenges mob. Example, mtu anaweza come kwa ofisi, anapile shida zake, then you follow up the case. So alafu unaweza pata mtu like ameumizwa vibaya, then una follow up your case, alafu itafika mahali huyo mjamaa amekuwa assaulted, like ana withdraw your case. So like unakuwa like attached, ama unaweza kuwa na mental health. Yeah. Okay, I thank Legal Resource Foundation for this activity, and it has really changed my attitude towards cases that we usually follow up. So like nikitoka hapa hivi nitakuwa attached na cases sana, sitashikilia cases. Yeah, I'll just follow up, yani nitaifuatilia mali uwezo wangu imefikia, like silo ile sana ile mpaka, yani it's like sasa ni yangu sasa. Yeah.